Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndio ninakwenda kumshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo kunipa kibali hichi machoni penu, maana ni kwa neema yake. Pia ninakwenda kumshukuru kwa baraza ambao wameona vyema kwamba nisimame hapa siku ya leo. Zaidi ya yote nitakwenda kushukuru na wewe ambaye utakwenda kunisikia kwa asubuhi ya leo. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amena. Nafikiria wiki yote nzima tulikuwa katika kipindi cha mafungo, na sijui kwamba sote tumekuwa katika kipindi hicho. Wale ambao wamefunga wanaweza wakanyosha mikono juu, waliofunga wiki yote nzima, asante. Mungu awabariki, kuwabariki na kuwazidishia zaidi neema yake iwe pamoja nanyi. Amena. Ndio, acha tuende kufungua kitabu chetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, tuanze sura yake ya kwanza, tukianzia hapo kwanza hadi sura yake tuishie kwa tano. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theophil, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alikuwa amekwisha kuwaaga kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowabainishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, kwamba yuhai akiwatokea kwa siku wa 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na Mtume Paulo, kama jinsi inashuhudiwa kwamba vitabu vyote hivi viliandikwa na Mtume Paulo, isipokuwa kitabu cha Waebrania ambacho kiliwekwa mashaka, lakini kwa habari ya maandishi yake ikaonekana kwamba Paulo pia ndiye aliyeandika. Na habari hizi ambazo tunazisikia ni habari za Yesu Kristo, kwa ahadi ambayo aliyowaahidia wanafunzi wake. Na Biblia inasema ya kwamba walikuwa na Roho Mtakatifu, walitembea nayo, lakini ilifika muda na wabea ya kwamba sitawaacha yatima, inabidi niwateremshie au ashuke au aje msaidizi ambaye atakaye wasaidia. Acha tuzungumzie nguvu ya Roho Mtakatifu kwa siku ya leo. Bwana Yesu kusaidia. Amen. Biblia inasema ya kwamba kama unapata kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 14
kushuka huko chini hadi mwisho nasikia habari ambazo aliongea, maana ni kitabu ambacho anaanza kuwahanga wanafunzi. Hapo hakuwa anahudumia tena mkutano kama jinsi walivyokuwa, lakini alikuwa anahudumia wanafunzi wale ambao aliwachagua kwamba watakuwa pamoja naye katika huduma, ambao watashika usikani kabla ya yeye kuondoka kwenda mbinguni. Na baada ya hapo, Kristo Yesu, kwa sababu ni ahadi ambayo alikuwa nayo, alijua ya kwamba atakuja na katika hayo atakufa, kisha kufa atakwenda kukaa zake mbinguni ambako alikuwepo, lakini kazi itabaki ni kwa wanafunzi. Na tukiangalia leo hapa, hakuna Petro, hakuna Yohana, hakuna sijui wakina Marko wako hapa, isipokuwa leo ni mimi na wewe ndio ambao tuko hapa, watu ambao tuna ile juhudi ya kupeleka injili. Na kupeleka injili kwetu, hatuwezi tukapeleka injili bila kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ni lazima kwanza Roho Mtakatifu akuwe ndani mwetu, Roho Mtakatifu apate nafasi ya kumiliki katika maisha yetu, Roho Mtakatifu awe na ile njia au awe na ile milki katika maisha yetu, ndio tupate ile nguvu ya kusema kwamba tutapeleka injili, twende kuhubiri injili. Injili ya siku za mwisho au ya karne ya 21 inatembea na mambo mengi, kwa sababu katika kitabu cha Mathayo 24 inazungumzia mambo mengi. Kutakuwa manabii wa uongo, kutakuwa na Wakristo wa uongo, kutakuwa na walimu ambao watajiletea elimu zao wenyewe, na hawa wote watakuwa wakifundisha, watakuwa wakihubiri, lakini sio kwamba tunatembea sote na Roho wa Mungu au tunakuwa na ile nguvu za Roho Mtakatifu, isipokuwa wengine wanatembea na roho za mashetani. Bali sote tunafanya nini? Tunafanya huduma hivi hivi. Iko vigumu sana kutambua, iko vigumu sana kuelewa, iko vigumu sana kujua haya ninayoyazungumzia hapa, kwa sababu sote tunaona kwamba ni mahubiri, ni mafundisho, mpaka Mungu akupele roho ya kupambanua. Ndio unaweza ukajua, unapambanua, unaangalia kweli, hii ni mafundisho anafundisha, lakini iko kinyume na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwa ni nguvu ambayo inampa mwamini, inampa Mkristo kutembea sawasawa na neno lake, kujua maagizo, kujua nini ambayo Mungu ameongea, amesema, amezungumza kwa ajili ya habari ya neno lake, kwa ajili ya sheria ambayo tunaweza tukaifuata mimi na wewe, ili kwamba ituongoze, itufikishe hapo mbele. Natusaidie sana. Sio kwa elimu ya mtu, kwa elimu ya mtu hawezi ukaweza lolote, kwa sababu mwanadamu ni mtu ambaye anasimama. Unakuwa roho mbili ambazo zinamgombanisha, Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu na roho ya mashetani, ikiwa inamgombanisha kwa hali ambayo mwanadamu anasimama siku zote za maisha yake. Ndio kwa maana unakuta mara nyingine tunaacha yaliyo mema, tunachukua yaliyo mabovu. Tunachukua yaliyo mema, tunaacha yaliyo mabovu. Ni kwa sababu Mungu yuko pamoja na mwanadamu, shetani naye yuko kwa ajili ya kumwataki huyu mwanadamu, ili kwamba amuingize katika mambo yaliyo mahovu. Amen. Amen. Na kusema kwamba tutembee katika ulimwengu wa kiroho, ni lazima twende na Roho Mtakatifu. Mambo ya mwili ni mambo ambayo tunayaona kwa mwili, tunayafurahia kwa sababu ni mambo ambayo tunayaona, lakini yaliyo ya kiroho ni mambo ambayo yako mbali na mawazo ya mwanadamu, ikiwa mwenyewe hauwezi kujitolea na ukayaangalia ukayaweka karibu yako, hakuna. Ni lazima ile nafsi yako uilete karibu na Mungu. Kile ambacho unachofanya ujue ya kwamba Mungu yuko hapa. Unataka kutenda kitu kibaya au kilio kiovu, unajua ya kwamba Mungu yuko hapa. Yule Mungu anakuwa na ile roho ambayo aliweka ndani mwetu.
ya kupambanua, ya kujua. Ninaweza nikazungumzia hekima ambayo walisema kujua mema na mabaya, kama jinsi Sulemani alivyoiomba. Hiyo inatusaidia, ndio inatuleta karibu na Mungu. Na pamoja na hiyo, hatuwezi tukaishi katika hali ya kuomba, kwa sababu kila siku neno la Mungu ili andiko limezungumzwa kusema ya kwamba mtu hawezi akaishi kwa mkate, mwanadamu awaye yeyote, ikiwa umeamini hawezi ukaishi kwa ajili ya chakula, ukategemea chakula kila siku. Lakini Biblia inazungumzia ya kwamba mwanadamu ambaye amemwamini Mungu, ambaye ni mtu wa Mungu, ambaye ni Mkristo, anaishi kwa ajili ya neno la Mungu, na ndio linatuongoza. Kama una roho wa Mungu, hauwezi ukawa na ule mwili wa kusoma Biblia. Usitanganyane. Bwana tusaidie sana. Amen. Tunaweza kuwa na ile nia, tunaweza kuwa na ile nguvu, tunaweza kuwa na ile makusudi. Mtu anaweza ukasoma magazeti, unaweza ukakaa kwa WhatsApp, Facebook, sijui Instagram, ukakaa huko Telegram ukaviangalia vitu vyote vya maajabu hajabu. Lakini ukifika kwa Biblia, ukisoma verse moja tu, hili nalo haikuruhusu. Ukianza kuwaza jinsi ya kusoma Biblia, inakutoka ndani. Roho Mungu hayupo. Roho Mungu hayupo. Usidanganyane. Roho Mungu hayupo. Lazima tule. Mtu kukomaa kiroho, mtu kuwa na nguvu ya Mungu, mtu kuwa na uongozi wa Roho Mtakatifu ni pale unaposoma neno la Mungu. Inakuongoza, inaniongoza kwamba hapa ninapokuwa ninakuwa pabaya, lazima nirudi. Ni kwa neno la Mungu. Hata kama tunaweza tukafundishiwa, tukahubiriwa, tukaonyeshewa, lakini inabidi kwa kila muumini ambaye alimwamini Kristo kusoma neno la Mungu, kwa sababu pale atakaposoma neno la Mungu litamuongoza lenyewe, litamuongoza katika dhamiri, katika mawazo yake, jinsi anavyosoma na ndivyo anavyokuwa anaona mabadiliko. Kumbe haya ninayoyatenda sio mazuri. Anatuhurumia. Kwa hiyo mitume wanakaa. Biblia inasema ya kwamba Kristo anamwambia ya kuwa nendeni. Nendeni huko Yerusalemu. Nende mkakaa huko. Mkasubirie. Maana Kristo alipokuja alizaliwa. Kwa sheria ya Kiyahudi au ya Israeli ilikuwa mtu kufanya kazi hadi miaka 30. Kama una 30 hujaruhusiwa kufanya kazi yoyote. Na alisubiria Kristo hadi ile miaka, akiishi kama mwanadamu. Lakini walianza kuona matokeo yake kabla bado mtoto mdogo. Wakati anapotia baba zake wanamkutanisha kwenye hekalu kule. Anawaambia kwamba ni mpaka mimi kufanya mapenzi ya baba yangu aliyenituma. Bado anaenda kutumia mwili. Ina maana kwamba alikuwa ni Mungu mzima. Watu kwa macho ya binadamu hawakuona. Na alipofikisha miaka hiyo 30, kisha miaka 3 au miaka 3.5 kama jinsi inasemekana, alitoka akajenga zake misheni yake kaisha. Miaka 3 hakukaa eti anakaa. Alikaa anafundisha wanafunzi miaka 3.5, na baada ya hapo Kristo akanyakuliwa akajenda zake mbinguni. Kazi kabakia kwa mtume. Kazi kabakia kwako, kazi kabakia kwangu. Bwana tusaidie sana. Na akawaambia ya kuwa nendeni mkae huko. Na mitume walikwenda wakakaa sehemu. Walikaa sehemu kwa Yerusalemu wakisubiria Roho Mtakatifu. Wote walikuwa na hoga kwa sababu waliogopa Wayahudi. Walikuwa wanajua kwamba Kristo ndio mfalme wao ambaye anakuja kuokoa Israeli. Lakini Kristo naye anawaambia, na mimi leo siko nakwenda. Na ndio maana ukipata vizuri Tomaso anamuuliza ya kwamba unakwenda wapi? Tuoneshe njia. Baba yuko wapi? Tuoneshe.
Bwana msaidie sana. Anatendea zake ambapo alikuwa. Kazi nabakia kwako, nabakia kwangu. Kanisa hii tunayo. Mahali ambapo tunaishi, mahali ambapo tunatumika. Ni ushuhuda gani ambao tunakuwa nao? Je, tunaongozwa na Roho Mtakatifu? Je, tunakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu? Je, tunasaidiwa na Roho Mtakatifu katika fikra, katika mawazo, katika matendo na maneno ambayo tunayoongea kila siku? Amen. Amen. Mitume walikaa, wakakaa, walisubiria hadi siku 40. Siku 40 wakikaa wanasubiria Roho. Hamna kutoka. Na siku Roho Mtakatifu alishuka, Biblia inashuhudia kwamba walikuwa na nguvu, wakasikia nguvu tofauti kama zile ambazo walizokuwa nazo. Na ndipo kwa maana unakuta wengine, ikiwa mtu anaweza kuwa na juhudi, Roho akiwa anamsukuma kufanya kazi kanisani, akiwa anamsukuma na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, wengine watakuwa wanajiuliza, wengine watasema, wengine watakuwa na maneno maneno. Unaona sasa anaanza kupita na yeye. Anaanza kujifanya na yeye aonekane. Na yeye anaanza kujipendekeza. Lakini sio hivyo. Mitume walikaa huko wanasubiria. Walikaa huko wanasubiria. Walikaa ili kwamba waone Roho Mtakatifu atakuja. Na yeye Roho Mtakatifu atawafanyia nini? Na Roho Mtakatifu alipowashukia ile nguvu katika Matendo ya Mitume sura yake ya 2, ndio nasikia wanasema kwamba ilikuja kama, yaani sijui mwali, mishari ya moto ilikuwa ikiwadundukia ndani. Na kila mtu alitoka yuko na tabiri. Na Wayahudi ambao walikuwa pale wakasikiliza. Wakasikia watu ambao walitoka Afrika wanakuwa wanazungumza lugha yao. Wanajiuliza kwamba hawa watu, hii lugha wameitoa wapi? Ina maana kwamba wamelewa, ndio maana wanaongea ongea juu ya kuongea. Wanaongea ongea lugha ambazo hawajijua. Wanaongea ongea tu kwa sababu ni hivyo. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba Petro alisimama akawaambia kuwa sivyo ndugu zangu. Kwa maana hii ndio ile hiyo neno ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja siku hiyo. Eti atakuwa wa baba, wa mama, vijana. Kwa kisi hilo tumaini leo limeshapotea katika kanisa. Sote tunakuwa tunaweka maisha mbele. Hakuna watu ambao tunamtafuta Mungu ili kwamba tuone ile nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwetu. Watu tunaweza tukamaliza mwaka mzima, mtu yuko naota tu ni mandoto ya kupigana pigana. Mtu yuko naota mandoto tu ya kutafuta pesa. Mtu yuko naota mandoto kumuuliza nani umeota ndoto gani? Ah, mna nyingine kwa maisha. Hakuna. Maono gani ambayo unakuwa nayo? Sijaona maono, ni mengine mengine. Lakini sivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho zitakuwa. Siku za mwisho ni hizi siku ambazo tuko tunaishi. Siku ambayo ni siku ya saba, pumziko la Kristo ndio hili. Pumziko la Mungu ambayo watu wengine wanaitafsiri katika Waebrania. Siku ya saba ndio hii ambayo tukoewe. Kwa maana siku ya sita iliisha pale ambapo tulikuwa katika hayo 2, na hii yote tunaendelea huku na kufanya siku ya saba. Hii siku uwe naiweka katika elimu yako kwamba ni siku ya saba, siku ambayo Kristo au Mungu alipumzika katika uumbaji. Na hakuna jambo ambalo linaweza likafichama, kila kitu kitatokea tofauti kwa sababu ni siku ya pumziko. Siku ambayo Kristo anakuwa mlangoni, siku ambayo Kristo anataka kuja kuchukua kanisa. Lazima chochote kile ambacho kilicho kiovu kinaweza kikatokea. Lakini bila kuwa na Roho Mtakatifu, bila kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, hatutaweza kitu. Na ndio kwa maana leo tunatishwa na mambo ya Illuminati, Freemasoni, leo tunatishwa. Wakikwambia utapigwa masindano sote wengine wanaanza lalamika. Hautakupanga.
Tukubali kufa na njaa. Tukubali. Tukubali kufa na njaa. Au unachukua au unaacha, ni maamuzi yako. Bwana tusaidie sana. Siku ya saba hii ni siku mbaya. Ni siku ambayo tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani kwa vyovyote vile vitakavyotokea, lazima tusimame katika imani. Kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba mateso yaliyompata Kristo ndio mateso yaliyoendea wa mitume, na ikatoka kwa mitume ikaendea kwa Wakristo wote, yule ambaye alimwamini Kristo. Lazima yaani yafiki yale yote yaliyotokea. Lakini bila kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ni bure. Soma maandiko, utasikia habari za siku za mwisho. Soma neno la Mungu. Ndio maana ninakuwa napenda kwamba kila mtu anaweza kuwa anasoma. Kamata kitabu, soma neno la Mungu. Chukua kwanza, chukua maandiko moja moja usome katika Agano Jipya, utasikia habari za siku za mwisho. Chukua kitabu cha Ufunuo, soma. Chote ukianze mwanzo hadi mwisho utasikia nini itapatikana katika siku ya saba. Na bila kuwa na Roho wa Mungu hakuna kitaweza. Amena. Amen. Na mitume walianza kutabiri, wakatabiri kwa lugha nyingine, ikawa ni miujiza na maajabu katika Wayahudi. Watu ambao walisoma sana. Wayahudi ni watu ambao wanasoma dini kwanza wangali mtoto, kama jinsi Waislamu walivyo. Kwa sababu kwa historia nyingine wanakuambia kwamba Waislamu ni watu ambao wametoka katika Wayahudi. Lakini wanaanza kusoma toka mtoto mdogo, anasoma, anajua Taurati yote mwanzo hadi mwisho. Kiasi kwamba hamna mtu anaweza kumgeuza. Na wanakomalia hiyo, wanakomalia hadi mwisho. Bwana tusaidie sana. Tujaribu kuwa na nguvu. Tujaribu kumwomba Mungu atupe nguvu. Tujaribu kumtafuta Mungu ili kwamba nguvu za Roho Mtakatifu ziwe pamoja nasi, zituwezeshe katika mambo yote tunavyoishi, katika mienendo, katika tabia. Haijalishi kwamba unaweza ukakataliwa na ndugu yako, awe baba yako, mama yako. Hata kama unaweza ukakataliwa naye, usijali na hayo. Maisha yako yaweke mbele ya Kristo. Jua kumtafuta Mungu akupe ile nguvu yake, nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo itatuwezesha kushinda mambo ya dunia. Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza hadi nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Enyi Wagalatio msio na akili, ni nani aliyowaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili pamoja pamoja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure, ikiwa ni bure kweli? Amen. Amen. Huu ni waraka ambao ulifikia Wagalatia, kwa sababu tukizungumzia waraka inakuwa ni kama barua. Kama jinsi ni katika habari zake za umishonari, alikuwa anakwenda anaweka kanisa, baada ya hapo anamletea ripoti, kisha hivyo anachukua tena anatuma nyaraka, yani anaandika barua kwa kuendea hiyo kanisa. Na ilikuwa inasomwa mbele ya mkutano wote kama jinsi tulivyo hapa.
Na Biblia inasema ya kwamba alifika akahubiri injili na watu wakampokea Kristo. Wakamtumikia Kristo, akaacha kanisa linakomaa kiroho na alitoka, mambo yote yakazagaa. Watu wakaanza ingiza mambo ya kimwili katika kanisa. Wakaachana na mambo ya kiroho, wakaanza ingizana na mambo ya kimwili. Hayo hayakuishia Galatia, lakini yalikuja yanateremuka hadi mpaka leo yako makanisani. Watu ambao Kristo alituokoa, tulimwamini Kristo, tulifundishwa, tukaonesha njia za Kristo, tukamwamini, tukaamua kubatizwa. Baada ya kubatizwa, tukawa na ule Roho Mtakatifu ambaye anakuwa ndani mwetu, ili kwamba tupate kuongozwa naye. Lakini mambo yote yamekatika. Watu tunakuwa kimwili. Tunakuwa kimwili. Ile dhamiri njema, ule utu wa ndani, haupo, unapotea. Tunakuwa tunaishi kama maisha yale ambayo wana wa Israeli Mungu alipowaacha. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba kila mtu alikuwa anafanya chochote kile anachokitaka. Na kwa habari za siku za mwisho ni hivyo hivyo, inashuhudia ya kwamba siku za mwisho ndivyo itakavyokuwa. Wengi watatekwa mateka. Sio tu wapagani, wapagani wenyewe wameshatekwa zamani. Lakini leo Wakristo ndio tunakuwa tunatekwa. Na Biblia inashuhudia ya kwamba siku zile zisingelipunguzwa kwa ajili ya dhiki, kwa ajili ya mateso, asingeliamini, asingeliokoka, asingeponywa hata umoja. Lakini Kristo atakuja kwa sababu kuona kanisa linakuwa linakwenda linapungua. Bwana tusaidie sana. Lakini umoja wetu kanisani, anajua mahali alipo. Kila mmoja wetu hapa alipo anajua kwamba mimi hapa ninasimamia sehemu fulani. Ingawaje Kristo anaweza kuja, mimi simu. Hiyo kila mtu anajua. Na mtu mwingine anayo matumaini ya kwamba Kristo akija leo, mimi nitanyanyuka, nitakwenda pamoja naye. Bwana tusaidie sana. Kwa maana Biblia inasema nini katika Ufunuo? Kwamba inabidi uwe moto na uwe baridi. Kulikoni kuwa moto uwe baridi, yani uko mvuguvugu, auonekani, aujulikani mahali ambapo upo. Kwamba uko moto, sometimes unaingia, sometimes unaliacha, sometimes unatoka, sometimes unaingia. Unakuwa uko unabadilika badilika, yani kama kameleo, unabadilika badilika. Leo unakubaliana na hichi, kesho unaachana nani. Leo unakubaliana na hiki, kesho unaachana nacho. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu atatutapika. Atatutapika. Na Mungu akitutapika, hakuna kurudia marudio. Bwana tusaidie sana. Amen. Amen. Mungu angaliagi sura ya mtu. Hata uwe mzuri wa kiasi gani. Hamna. Yeye anajua tu ni mavumbi, umetoka utarudi mavumbini. Hata uwe mbaya kiasi gani, aangalii. Hata uwe kilema kubwa, sijui uwe aina gani, Mungu angalia kivile. Mungu anaangalia pale unaposimama imara katika imani, pale unapofuata maneno yake, pale unapokuwa na jukumu katika neno la Mungu. Hapo ndipo anapoangalia. Kama jinsi tulivyosema siku ile walituambia ya kwamba Mungu anakuaga anazunguruka dunia mzima. Yeye kazi yake ni kuzunguruka. Na hii upepo ambao tunapumua ndio inakuwa nani? Kitu ambacho kinatuweka dhahiri mbele za Mungu kwa sababu ni uhai wake. Mungu anasema ya kwamba alipulizia uhai. Kisha mtu akawa nafsi hai. Na baada ya hapo kuwa hai, pumzi ambayo tunapumua, tunapumua inakuwa iko inatujulisha mbele za Mungu kwa sababu ni uhai wa Mungu. Kwamba tunatenda maovu au tunatenda mema,
Mungu anakuwa yuko anazunguka mchana na usiku. Halali. Na leo hii Mungu atusaidie kwa maana neema tungali nayo. Tungali na neema, hakuna mahali ambapo tunaweza tukakimbilia isipokuwa kwa Yesu Kristo aliyetuokoa. Amen. Amen. Tuangalie katika Wagalatia hiyo hiyo. Wagalatia sura yake ya 5. Tutaanza hapo, tutakwenda tunashuka kwa taratibu. Soma kwa jina la Yesu Kristo. Wagalatia sura yake 5:16 hadi 25. Tusikie neno la Mungu linasema nini. Basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata haziwezi kufanya hamwezi kufanya mnayo taka. Bwana msaidie sana. Amen. Eti ikiwa mtu ana roho wa Mungu, huyu mtu anakuwa na maongozi haya mawili ndani ya maisha yake, au anaongozwa na mwili, kwa sababu matendo ya mwili ni matendo ambayo yanaendana na shetani, na matendo ya roho ni matendo ambayo yanaendana na Mungu pekee, ambayo inakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Haya ndio mambo mawili ambayo yanayoongoza mwanadamu katika maisha yake. Ikiwa haupo katika mema, uko katika mabaya. Ikiwa unaweza ukaingia mbinguni, unakosa jehanamu, na ikiwa unaweza ukaingia jehanamu, unakosa mbingu. Ni hayo mambo mawili. Na haya mambo mawili kila siku yanapingana. Mambo ya mwili na mambo ya kiroho kila siku yanapingana katika maisha ya Mkristo, katika maisha ya mtumishi. Haya mambo mawili yanapingana. Na yote wanakuambia kwamba yote, ikiwa unapata haya mambo ya mwili, hauwezi ukafanya, hauwezi ukapata, hauwezi ukatenda yaliyo matendo ya roho. Lakini Biblia inasema nini? Eti 18, lakini mkiongozwa na roho ampo chini ya sheria. Kama mtu anaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu, ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hauko chini ya sheria. Ina maana kwamba yale yote ambayo yanayonenwa, yanayosemwa, yanayotendwa kwa ajili yako, ikiwa wewe unasimama imara katika imani, hautikisiki. Hata kama wanaweza wakakutupia mabomu, hata kama wanaweza wakakusema vibaya, hata kama wanaweza wakakujaribu ya aina gani, lakini nafsini mwako ukijua ya kwamba unasimama imara na Mungu, hakuna jambo lolote ambalo linakuwa ngumu katika maisha yako, isipokuwa mtu ikiwa anakuwa na matendo maovu na dhamiri mbaya, au ile dhamiri njema ya Kristo, ya Mungu, dhamiri njema ambayo Kristo aliweka ndani mwetu ikamtoka, ndipo kwa maana unakuta kwamba mtu anaweza katenda maovu na akawa tu akajikamilisha. Dhamiri njema haipo katika maisha yake. Bwana tusaidie sana. Amen. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Ndiyo haya, uasherati. Matendo ya mwili yanakuwa yanajikamilisha. Kwanza yanaanza kwa uasherati. Ukiona ya kwamba mtu anakuwa mwasherati, anakuwa mzinifu, roho wa Mungu haipo.
Hakuna nguvu za Mungu ndani mwake. Hakuna. Ziko dhahiri. Wakisema ziko dhahiri, maana yake ni kitu ambacho kenye kiko wazi, kinajulikana, kinaonekana, kiko wazi. Yaani haya matendo yanaonekana. Ukiona mtu anapitia katika hii hali ya uasherati, uzinifu, hakuna nguvu za Mungu ndani mwake. Hata kama leo unaweza ukaanguka, ukatengeneza, ukatubu, hii inakuwa kama uko unafanya ndo tuseme marudio ya nyimbo, wanasema repetition. Unakuwa unafanya repetition kwa Mungu, au uko unajikamilisha, Mungu akujue kwamba wewe ndio inakuwa tu kazi yako. Mimi ndeshakifua huko mbele za Mungu, mimi Mungu nihurumie, nifanye hivi. Yani inakuwa ni kile kitu, huko kama mwenye huko mumarudio ya wimbo ya kwani, kitu ambacho hakisaidii Mkristo katika maisha yake kwenda mbinguni. Bwana tusaidie sana. Yako dhahiri uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, haya mambo yote yako yanaonekana. Ikiwa uko unajiona kwamba Mkristo hali yake ya dhamani imebadilika, alikuwa anasimama imara, alikuwa kabisa unamwona yuko na bidii, mtumishi wa Mungu alikuwa na bidii, unaona kwamba anaanza kwenda anapungua, anaanza kwenda anaanguka, yuko na kwenda anarudi nyuma, eti haya yanakuwa yanamuingia ndani. Roho Mungu ameshatoka zamani. Roho Mungu akuaje, ameshatoka. Yaani ile dhamiri ya kusema hata huko ibada haikuwaki, sema ya kwamba hapana tutakuwa kwa maombi haikuwaki. Kwa walitangaza maombi, nitaenda nyingine simu. Hakuna, roho ameshatoka, ameshatoka zamani. Lakini tunabaki tuko tunajifariji kwa sababu tunakutana kanisani, tunaomba Mungu pamoja. Ni siku ambayo tunakutanika, siku ya saba ambayo Mungu alitupatia siku ya kupumzika, ndio tunapumzika, tunakuja kanisani, tunamwabudu Mungu. Naona kama ni kawaida tu, nishakuwa na ninapenda wengine hata Jumapili nyingine hawaonekani, wanajiendea zao, ni hivyo. Ila siku ya shida itafika, unaona wanakuwa wanajileta kwa Mungu. Atusaidie, tusaidie, tusaidie Mungu mwenyewe ameshaka tuwache. Bwana tusaidie sana. Eti ibada ya sanamu na uchawi, unakuwa uadui, ugomvi na wivu, hasira, fitina, faraka na uzushi. Haya mambo yote ni kama yanaendana kitu hiki kimoja, kwa maana mtu ambaye anakuwa na hasira anakuwa ni mgomvi. Hiyo kitu kiko, mtu ambaye anakuwa na hasira anakuwa ni mgomvi. Na mtu ambaye anakuwa na wivu vile vile anakuwa na hii faraka, anakuwaga na fitina, mtu ambaye yuko na wivu. Yaani ni vitu ambavyo viko tu sehemu moja. Kama ukisoma vizuri, hii ambayo inaandikwa uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na uzushi, ni kama vitu ambavyo viko vimoja. Na vinatawala katika maisha ya Wakristo, maisha ya watumishi. Tunakuja mbele za Mungu, tunakuja kuomba, kuimba, kuhubiri, tukionekana tu mbele za watu, lakini ndani mwetu tunaoza. Ndani mwetu mnaoza. Hakuna Mungu. Hakuna Mungu. Ingawaje tunaweza tukasimama tuwe wahubiri mashuhuri, tuwe waimbaji mashuhuri ambao tunafanya huduma kanisani, kila mtu anaonekana kwamba mimi ndimi ninafanya kazi ambayo inakuwa nzuri na pendeza. Lakini ndani mwetu mnaoza. Hamna kitu. Tunajidanganya. Hakuna mahali ambapo tuko tunakwenda. Mtu anakuwa na hasira, hasira, haujamwambia kitu amechasirika, haujaongea kitu amechawaka, haujasema kitu, anakuwa na wivu. Watu tunakwenda wapi kanisa? Wapi? Hamna mali tunakwenda, hamna. Hamna. Bwana tusaidie sana. Amen. Hakuna mambo tunachukua tunakwenda. Ni mbingu ya nani? Mbingu ya nani tutaingia? Hakuna. Ni lazima tubadilike. Ni lazima tuache yaliyo maovu, tufuate yaliyo mema. Ndio Biblia inaongelea. Ndio Biblia inazungumzia. Ndio maneno ya Mungu yanasema kwamba tufuate yaliyo mema.
Amena. Usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo, katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Hakuna ufalme wa Mungu ndani mwetu. Tukijikuta tunakuwa watu ambao tunatembea kwa mapenzi yetu, tunatenda yaliyo mahovu, hakuna ufalme wa mbinguni. Hakuna ufalme wa mbinguni. Hakuna ufalme wa mbinguni. Ni kama kazi kule tuko tunafanya. Tunakuja kanisani labda kukosa muda. Acha niende, wameniweka leo nitahubiri, acha niende tu nihubiri. Yatosha. Acha niende tu niimbe na mimi nionekane nimeimba. Yatosha. Sio kwamba pastor atakuona, sio kwamba mwalimu atakuona, sio kwamba mhudumu ana nani atakuona. Lakini Mungu ndiye anaona. Na ikiwa tunaonekana, tunaonekana kwa nafsi mbili. Nafsi ya kiroho, nafsi ya kimwili. Ambayo kwa kimwili tunaonekana na watu kwamba tunatenda yaliyo maovu au tunatenda yaliyo mema. Lakini ndani mwetu tunakuwa vitu ambavyo vinaoza. Na niko kwa maana Paulo alizungumzia sana kuhusu utu wa ndani. Utu wa ndani, lazima utu wa ndani uwe safi. Huyu utu wa nje unachakaa, unaupagaa mafuta, unang'aa. Unaonekana unaovaisha vizuri koti kravati, unatembea unaonekana kwamba unapendeza, lakini utu wa ndani unakuwa unaoza. Fitina kwa zinajaa ndani, chuki zinajaa ndani. Eti huu utu wa ndani hauwezi kupagaa mafuta, hauwezi hata ukakoga ukunywa maji ya aina gani, hauwezi kusafisha. Lazima kutengeneza na kuacha ndio inakuwa dawa yake. Na hii inasaidia Mkristo, inasaidia mtumishi wa Mungu kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, ili kwamba siku ya kesho afikirie pale, avuke pale ambako anatarajia kuingia. Bwana tusaidie sana. Hatuwezi tukatembea peke yetu, tunatembea na nguvu za Mungu au nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inayotuongoza ili kwamba tufikie hapo mbele. Ishirini na mbili hadi ishirini na tano nasema ya kwamba, lakini tunda la Roho ni upendo. Mtu ambaye anakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu anakuwa na upendo. Yuko na upendo, anampenda ndugu yake katika Kristo. Anampenda ndugu yake aliyezaliwa naye, anampenda jirani yake, anampenda mtu ambaye anakuwa karibu yake. Awe mume wako, awe mke wako, awe mtoto wako, awe nani katika maisha yako ambaye anakuwa karibu yako, lazima umpende. Lazima umpende. Upendo ni kitu ambacho kinakuwa kikubwa katika maisha ya mtu. Licha ya kuwa Mkristo, lakini katika maisha ya mtu ya binadamu, lazima upendo utembee. Na ni hiyo iko toyo tendo la kwanza. Sio upendo wa mapenzi. Ninalizungumzia vizuri, sio upendo wa mapenzi, lakini ni upendo wa Kristo. Upendo ambao unakuwa dhamiri njema, kumtendea mwingine yaliyo mema, ndio upendo huo. Inakuwa furaha. Ni lazima kila mtu ambaye anamwamini Kristo, mtu ambaye anakuwa na nguvu za Mungu, awe na furaha ndani yake. Furaha ya kupenda maneno ya Mungu. Furaha ya kumpenda mwingine. Umuone mwingine umfurahie. Uchekecheke naye, sio kwamba chuki inakuwa ndani mwako. Mtu ambaye unakuwa umshamfitini, unakuwa hata katika mkutano akikaa hapa hivi, wewe ukiingia ukiona yuko hapa, unakuta na hapo unakwenda kukaa huko. Yaani hutaki hata kumikae naye sehemu moja. Kwa sababu hata katika mkutano wakisema salimia ndugu yako, usimpatie hata mkono. Chuki. Hakuna furaha na mtu mwingine. Hakuna. Lakini iko tunda ya Roho. Mtu mwenye kuwa na Roho Mtakatifu, kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, anatembea katika upendo na furaha.
uko unamfurahia mwingine, unamsalimia na makurashi kama jinsi unaweza kusalimia mwingine, unaongea naye kama jinsi unaweza kuongea na mwingine, hiyo inakuwa ni upendo wa furaha. Hapana upendo wa chuki. Unakuwa na amani. Eti mtu mwenye kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, Kristo ambaye amekamilika, anakuwa na amani. Amani sio kila kitu kinakuudhiudhi mara kwa mara, unakuwa kama mwenye kuchanganyikiwa, unakuwa kama mwenye pepo zimekukwana ndani. Na kitu kadogo unakosa amani, na kitu kadogo umeshawaka, unakosa amani moyoni mwako. Hapana, lazima uwe na amani. Kama jinsi Biblia inasema ya kwamba Kristo ameacha amani, na ile amani ambayo anatupatia sisi ni amani ambayo ulimwengu hauwezi kukatupa. Ni lazima uwe na amani, uwe unajisikia kila kitu kiwe free. Ukiona kwamba unakosana na ndugu yako na bila kukosesha amani, nenda kumuone. Nenda kumuone kama beba. Mimi nimekukosea, unisamehe. Unisamehe. Najua kwamba ulikasirika, najua kwamba nilikutenda kitu kiovu, unihurumie. Na hiyo itatusaidia. Lakini ulishakosa amani moyoni mwako. Yaani hata ukisikia habari yake ukitenda kitu na maji yeye aache hiyo jini. Sasa kuongelea hiyo jini. Haitakusaidia. Bwana tusaidie sana. Amen. Inakuwa na uvumilivu. Lazima tuwe wavumilivu. Tuwe wavumilivu, tuvumilie yaliyo mengi. Tunaweza tukapitia katika shida, matatizo, lakini tuvumilie. Katika imani ni lazima tuipigalie imani, tuivumilie hadi siku Kristo atakapokuja. Tuwe wavumilivu. Utu wema, fadhili, uaminifu, hayo yote yanakuwa ni matunda ya Roho. Kuwa na upole na kiasi. Kuwa na upole na kiasi, hiyo pia inakuwa ni matunda ya Roho ambayo inamsaidia Mkristo kusimama katika imani, kusimama katika kumngoja Kristo. Matunda ya Roho, nguvu ambayo Mungu ametupa, nguvu ambayo Roho Mtakatifu anakuwa akituongoza nayo katika maisha yetu. Bwana tusaidie sana. Biblia inasema ya kwamba juu ya mambo kama na hayo hakuna sheria. Na hao walio kwa Kristo Yesu wameusulubisha mwili wao pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Eti ikiwa mtu umempokea Kristo, unakuwa umesulubisha, yani vile vyote ambavyo walikuwa wanavitenda, kama jinsi Wakorintho wa 2:5 mstari wa 7 nasema kwamba yani yote ya kale yameshapita, tunaanza na mambo mapya. Kumwamini Kristo sio kwamba unaanza kumuka. Nilikuwaga msharati, acha niendelee tu na ile kazi yangu. Nilikuwaga mwizi, acha niendelee na wizi. Nilikuwaga mgonjwa, acha niendelee na yale yale. Kuamini Kristo inamleta Mkristo kwamba yale ambayo alikuwa anayatenda yanakuwa na limit, yameishia hapa. Kama hapa bado sijaokoka, nilikuwaga niko tai chi, utaiji wangu unaishia hapa, unakuwa na limit, yani hapa ninavuka, ninaanza kwafi. Samahani, sorry. Nani atavumilia hii? Mtu aisha kukandika kofi pa, unamwomba msamaha, hayupo. Lazima kama ukipiga kofi unarudisha ni ngumi. Au kama kichwa iko karibu, kichwa ndio unaanza kurukia. Mungu aturumie sana. Lazima tunakata. Kama unaona kwamba ulikuwa na manguvu ya hapa, acha. Kama unaona kwamba kabla hujaokoka ulikuwa mtu wa hasira, hasira kila mara kasirika, kasirika, kasirani, kasirani. Ukishaamini acha. Kama ulikuwa mwizi acha. Kama ulikuwa msharati acha.
Hayo ni mapepo ambayo yako yanakwenda yanakupatia. Kwa maana mtu akiingia, wanasema kwamba umesulubishwa pamoja na Kristo. Unaingia maji unatoka, unakuwa kiumbe kipya. Yaani unatoka katika ulimwengu wa mwili, unaingia katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo inakufanya utembee sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini sio kwamba uendelee sasa kuishi kwa yale yale. Watu walikuwa wanakuona kwamba yale yale, ile hali ambayo ulikuwa nayo, ile ile ndio yeye huyo. Walikosaka mwatenda matisa. Walikosaka mwataweka mungu. Huyo, huyo walikosaka. Haipo hivyo. Hapana. Lazima tubadilike. Na hii inakuwa ni neema kubwa katika maisha yetu. Kwamba kubadilika, mtu kubadilika, kubadilisha maisha yake ya kale. Unachukua mati, inakuwa ni neema kubwa. Biblia inasema ya kwamba tukiishi kwa roho na tuenende kwa roho. Ujisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Kama mtu unaishi kiroho, lazima utembee kiroho. Kama mtu unaishi kiroho, lazima utembee kiroho. Na haya mambo ambayo niko nayazungumzia leo, ukiangalia vizuri, watu wengi tunaishi kiroho kwa mambo ya kuangalia kimwili. Yaani tuko tunaona kwamba tunaishi kiroho, lakini hakuna kiroho ambacho tuko nacho. Yaani watu ni kusema kwamba tunaishi kiroho, lakini tuko tunatembea nini? Kimwili. Tunaishi kiroho kwa sababu wananiita niko Mkristo. Nilishakaamini nikabatizwa. Lakini ukiangalia katika mwenendo wake na matendo yake iko kimwili. Ila Biblia inaniambia ya kwamba inakwambia ya kwamba tukiishi kiroho na tutembee kiroho. Full stop. Na kama utaishi kimwili, tembea kimwili. Matendo yako yaonekane, mwenendo wako onekane. Kama yale yale unayoyatenda ndio yale yale unayokuwa ndani. Sio kwamba tuanze kuchanganya huyu leo hivi, huyu leo hivi. Mimi leo hivi, kesho mimi nakuwa huko, hapana. Lazima tunaonekana na mwelekeo wetu kwamba tunasimama imara. Na nguvu za Mungu ndio zinakaa ndani mwetu ili kwamba zipate kutuongoza. Hatuwezi tukashinda mambo yetu peke yetu, hapana. Neno la Mungu linakataa, hakuna. Ambao walikuwa na Kristo wenyewe wanafunzi wake, aliwaahidi mpaka waende wakae Yerusalemu, wasubirie nguvu kutoka mbinguni. Na yuko anawaambia kwamba kwa jinsi nikibariki hapa hawezi akaja mpaka mimi niende, ndipo atakuja. Huyo roho unampokea na Mungu. Roho wa Mungu anakupa wivu gani katika maisha yako? Roho wa Mungu yuko ananena nini ndani ya maisha yako? Roho wa Mungu yuko anakusaidia nini katika maisha yako? Ikiwa uko unajiona huduma ambazo unazifanya, karama ambazo ulikuwa nazo leo hazipo, Roho wa Mungu anakusaidia nini? Bwana turuhusu sana. Ni lazima kutii. Ni lazima kutii. Tushuke chini ya Kristo ili kwamba Mungu apate kumimina ule roho. Kanisa, roho alikuja. Roho Mtakatifu alikuja. Sio kwamba ameshaka kwenda. Kipindi bado tuna neema, Roho Mtakatifu tunaye. Siku Kristo atakuja, neema ikienda na Roho Mtakatifu anakwenda. Kwa maana wale wote watakaofufuliwa watakufufuliwa katika roho. Na wale ambao watakuwa wako hai watabadilishwa katika roho, na ndio anakwenda. Mambo duniani yanakwisha. Neema bado tunayo ni hapa. Tukitenda maovu, tukitenda mema, kila mtu anajua njia yake ambayo anayoendea. Mungu abariki neno lake, Mungu abariki. Amen.